Mungu wa nguvu manze tuko maeneo fulani hapa na tumepatana na legendary pale. Tunataka tupige naye story kiasi manze. Manze nini imetukuleta huko baadaye? Mimi ni mkazi wa Mombasa. Sidhani kama napangiwa mwaliko kuenda au kutembea. Hapa na... mahali labda hapa ni kwa sababu ni mahali kwa biashara. Labda umeleta mpenzi wako kwa shopping, labda umekuja kununua shopping ya Christmas hivi. Sikia ndugu yangu. Katika kutembea kwangu natembea vile ninavyotaka. Sitembei kwa sababu hati nimeleta mtu. So unajua moyo lazima upige pasi, si ndio? Wewe mwenyewe unavyotaka na ujipitembeza tembeza, lakini pia vile vile mimi niko na duka langu hapa ndani. Mimi najua ni mfanyi biashara. Kwa hivyo hapa niko na business yangu ambayo inafanya vizuri pia. Inafanya vizuri hapa ndani. Ndio maana leo unanikuta hapa. Tumekuja kupilika pilika kiasi na nikaweza kukuona na tungeweza kupiga story na kiasi kwa sababu kuna wasanii anajulikanaye kama South Soul. Yes. Tumeona pale wameweza kurankiwa. Zile nyimbo zao zenye wametengeza albamu yao imekuwa top 100, wamekuwa 16, best 16. Wewe jambo hilo unaweza ongelea vipi? First of all, South Soul ni watu wakubwa sana katika tasnia ya sanaa na burudani Kenya, na kuwa ranked number 16 kwanza naona kwamba is not fair kwa sababu kwa faa kwa number 1. Na nyimbo zao zote zimekuwa 16, zote mpaka 16 zimekuwa top. Oh, zimekuwa top. Okay, ni kitu poa. Hata nyimbo 16 naona ni kidogo kwa sababu nyimbo zao zote ni kali, unanielewa? Lakini nao ndo mabepari wa sanaa na burudani Mombasa ama Kenya kwa ujumla. Na mimi kitu ambacho kinanitamausha roho yangu sasa hivi ni kusikia kwamba kundi lile la South Soul kwamba linakwenda kuvunjika na kila mmoja kufanya solo project. Ni kitu poa, lakini je, ile burudani ama ile fusion ya kufanya kazi pamoja, je, kama sisi kama mashabiki wao tutaweza kuipata ama ndio itakuwa imepotea? Unaelewa sasa? Yeah. Sasa tuseme unaweza tuelezea nini chenye South Soul wao wanafanya ndio wakuwe top than wasanii wengine hapa nchini Kenya? Mimi nafikiri kile kitu ambacho anakifanya South Soul kwa top ni kwamba wako na consistency, alafu anajua haswa nini ambacho anakifanya. Unajua kuwa na talanta ni kujua nini ambacho anakifanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo wametambua kwamba nini cha kufanya, wamejua je, tukigusa notes zipi zile mashabiki zetu watapenda, unanielewa? Na hususan wameshika katika, wanajua katika jamii nambari kubwa zaidi ni akina dada, naelewa? Na akina dada wanapenda nyimbo za mapenzi. Na South Soul pia nao wanafanya nyimbo za mapenzi. Na vijana pia sisi tunapenda nyimbo za mapenzi, naelewa? Kwa nini wasishike vijana na wakati ndio asilimia kubwa wanapatikana ndani ya nchi? Yeah, kwa hivyo nafikiri ni vitu kidogo ambao wamefanya ambao ni vikubwa zaidi katika tasnia ya burudani na sanaa. Yeah. Tuseme labda ukirete South Soul na tuseme Diamond DZ, inaitwa Octofest. Nazaona nani labda aliweza kuua pale. Unajua nataka kunichongea. Kwa sababu ndugu yangu Diamond Platnumz ni mwanangu. Unaelewa? Na South Soul pia ni watu niambie. Daktari mwenyewe. Safi sana. Nakuaje? Poa. Ya kazi hapa kweli. Kabisa. Tunakujia maeneo yangu. Jina la kushangaa, imekuwa surprise kumuona hapa. Sijui kama mmepanga ama ni vipi. Hamna. Manze maskani kwangu pale ndo nafunga nenda zangu home. Hata tanya tujui mwana. Amjui? Makladi pale njoo nimchukue kwa wingi. Sure kabisa. Mashpool shop. Kabisa ya. Kwani unaendelea nini huko labda? Mazuri ya kuku kwa wingi sana. Unza kama nini? Vitu vingi bro, vitu vingi. Njoone za ndani hizo lakini sasa kuzitoa. Inakwaje? Mimi niko chanjo mzee. Naona uko na the legend mwenyewe. Kabisa mzee. Nasikia anataka kuchukua ushikano wa Mombasa kuwa president. Naona mwangangana kweli yani. Nakwambia kijana fanya adabu. Usema tunangangana atakuwa unakosea. Fanya heshima. Fanya heshima. Kila mtu akaona kitengo chake. Fanya heshima kijana. Unajua acha nikwambie kitu. Yes. Dokta hapa ni rais wa Kenya nzima wa tasnia na burudani na sanaa. Unaelewa? Na mimi nikiwa hapa ni rais wa jimbo hili la Mombasa la tasnia na burudani na sanaa. Kwa hivyo usema tunangangana ni kama vile unataka kutugombanisha. Unaelewa? Atushindani, tunafanya kazi iwe nzuri, kazi iwe bora zaidi. Kwanza daktari, nafikiri nilikupigia simu kwanza kukupatia kongole zako.
Na leo acha nikupatie maua yako mwenyewe. Wanasema acha nikupatie maua kabla hujafa. Mimi nashukuru kwanza kijana ulimuinua, ulimpatia mic ambapo sasa hivi kazi wanaifanya vizuri zaidi na wanajituma kwa sababu ni vijana na wamejitwika katika tasnia na burudani ya Mombasa. Ya, na ni kitu kizuri zaidi. Na mimi pia niliahidi kwamba kijana nitampatia kamera. Lakini kabla nimpatie kamera, kuna yule mtu ambaye anang'ang'ana sasa. Amempa kwanza kamera? Hajampatia, ndio anakwenda kumuuliza. Nani huyo sio tutajie? Nani? Magwaya. Magwaya kwa kutumpa ampatie Iano. Penda mkonda Magwaya. Ya, Iano kamera. Sijui kama amempatia. Sijui kama amempatia kamera. Sina uhakika, sijui kama amempatia. Ama amempatia unajua yeye ndo mshikaji wake. Mshikaji wake aombea sana. Udogo huyo. Ah bado sija. Amepeana kamera mabado. Bado. Ngoja tujaribu. So make sure nyimpigie pia na kamera kwa sababu mimi naye nafanya kuwai mzee. Mnafanya kazi poa. Haina noma. Piga kazi bro. Kabisa mimi nakupatia ujumbe au sio? Safi mzee. Wewe tutaongea au sio? Hapo hapo bana. Tupigie kwa simu. Wewe dogo chapa kazi pamoja. Tumchapie hapa tusikie kama kama vipi alimpatia dogo ama vipi? Mapenda uchokozi kweli bwana. Ah si uchokozi. Si uchokozi ni kujaribu tu. Yo, Mr. Magwaya. Naambia brother. Mimi naitwa Mutua the number one legend Eastern Central Africa. Ah niko kwenye media sasa hivi. Niko na wanangu hapa tunapiga story mbili tatu. Nikasema wakanambia ah Magwaya mbona haja kualika katika Gone Stars Talent ile festival. Nikamwambia Magwaya ni mtu wangu kwa nini asinialike? Wewe wasemaje unialika au unialiki ndugu yangu? Kabisa kabisa ile ni ya kila mtu na niliwaambia mimi Magwaya lazima atanialika ile event. Alafu kitu kingine ah tulimuona kwamba ito nani huyu? Ah daktari Mashpool alipeana Mike pale. Nikamwambia ndio ni kwa rais pale Magwaya awapatie kamera. Lakini vijana wanasema mpaka sasa hivi hawajapoa kamera. Wasemaje? Kwanza na nyinyi mashuhuda kosea sana kwamba ametoa mchango wa mali bila kushauri. Naona tumempoteza ndani ya hewa lakini ndugu yangu mwenyewe umesikia. Si kama tulikuwa tunamuita rais kwa sababu ati mimi sio rais, elewa. Ilikuwa kwa nataka kumtwika tu ile jukumu lake aweze kuelewa nini ambacho anakifanya. Naelewa. Lakini yosema kwamba oh daktari Mashpool alikosea kumpatia kijana Mike, sijui nini na nini. Waelewa lakini mawili matatu. Lakini mimi nasema leo hii tena kwamba kwa sababu Magwaya ameshindwa kabisa. Hata wewe umebea witness ameshindwa, si ndio? Kupeana kamera kwa Yano TV. Basi mimi leo kama rais wa jimbo hili la Mombasa mimi nitapeana kamera. Wakuja ofisini kwangu, mwambie kijana aje ofisini kwangu, nimpatie kamera pale. Basi apige kazi nzuri, ama wasemaje? Kweli. Ya, na yote kwa kufikitu fiti sana. Wow. Na mimi nilikwambia kwamba lazima nialike kwa sababu mimi naenda na kijiji kizima. Wewe mwenyewe umemsikia na matamshi yake. Anasema kwa nini sikualike? Lazima ni kualike the number one legend is in Central Africa. Na tarehe 9 ndugu yangu Van TV. Tarehe 9 pale Bomu nitakuwa na daktari Mashpool na nitakuwa na washikadau wengi sana kwa ajili ya kutawazwa kuwa rais wa hapa Mombasa. Mimi kama rais the Kingpin Mutua the number one legend nimewalika nyote tarehe 9 pale Bomu. Au sio? Simkofiti jamaa. Simkofiti kabisa. Sasa tuko hapa manze tuko tupiga story na the legend manze, yeah. The president wa hapa coast nzima. Sure. Sijui tutasema ni self proclaimed, sijajua. Tuko na the president. Mimi si self proclaimed. Umemsikia daktari hapa kwa school. Amesema vipi? Kweli. So guys, let us meet in the next episode.